baharini, kumejaa mchanga, udongo, miti, wanyama na miba kila sehemu. Lakini na mimi nimeona vitu vizuri pia. Maziwa, dawa za miti shamba, watu wema. Sentiu, wacha nikafate begi langu. Kizuri ni kwamba nimekuja na dawa pia za infection. Sikia, kama wewe ni nasi, mimi ni daktari. Na sija kuruhusu kabisa unitibu. Mmenielewa? Mapenzi pekee hayawezi kuimarisha mapenzi. Kuna vitu vingi sana vya kufanya hapo katikati ili kuimarisha mahusiano. Sasa hivyo vitu ambavyo unavizungumza wewe, hivyo ndio vitu vinanitofautisha mimi na mwanaume mwingine. Na ndio maana hata Jia alimkataa Sanjiti mbele ya watu, kwa sababu kuna tu vitu vyangu nimewekeza pale. Kumkataa Sanjiti haimaanishi nakutaka wewe. Yes. Wake up, son. Jia, inaweza kuwa ni chaguo lako, lakini si riziki yako.